nauliza miungu zitawala namna gani? Yeah. Zilipoendelea kukita mizizi, Mungu binguni alikashirika. Amen. Hata hiki angazi mnaona hapa. Bwana Mungu amekashirika. Amen. Akere wanaza mudibaye niyemo. Ashema kugira na hasi. Abantu bose oyo ni yebye abantu bose basengera. Kobeni kendo chagumira ku moya. Yee. Yani kama kuna mtu anaimba watu hawawezi simama wote. Hapana. Lakini yeye akisimama tu. Makora mzalarande. Magumira hai. Ilibuga nari osi hasi. Nika nari kama kandu wazimuri ha. Mnumo. Kumbe nzoke be mumba. Ilibuga nari bore haleluya. Kumbe nyoka yuko kwa nyumba. Wakati mama aliguza hapa. Nyoka ikafanya nini? Ilipo simama juu kichwa hivi. Ikilala. Mtu anafanya nini? Ninajua. Mtazamo wako kwangu si mtazamo sawia na jinsi ulitaka yawe, lakini nataka nikwambie miungu inapotawala, Mungu naye binguni ukasirika kwa sababu ya dunia, si kwa sababu ya mwanadamu. Mungu upata hasira kwa sababu ya dunia nzima. Hata wengine ni wazuri kama Elia, maana manabii wote waliuliwa. Akajificha, akapona. Swali langu wewe, kiangazi kipo, mapanga haya yapo, mama huyu ambaye umefiliwa, utajificha wapi? Wakati haya yote yanakuja, utajificha wapi? Ukijificha Rwanda Feri, sisi tutachanga tu pesa. Tukichanga 1,050, tutatumia tumia kidogo kidogo, kwa sababu labda paka upige hesabu uone 50 inaendanga namna gani liishe. Unaona imeenda mzuri, lakini 2,000 kama imefanya namna gani? Imepotea. Roho yako inazama wapi? Hapo. Unaanza kuona kanisa tena ni mbaya, unawaacha kanisa, unaanza kufanya nini? Kutembea. Yes. Umejificha wapi? Wewe unapopata mateso katika familia, unapopata mateso katika ndoa, wewe unajificha wapi? Maana katika siri ya kujificha, Mungu ujitokelezea. Basi kwa mtu mwingine pia, Obadia, huyu alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Ikafika wakati kawa wanyama hawawezi kupata maji, chakula kimekosekana. Neno la Mungu linasema mfalme hapo akamwambia, nenda ukatafute tafute maji na nyasi. Na hiyo siku ndio Mungu pia, wakati mfalme aliongea, Mungu naye akafanya namna gani? Akaongea akasema, nenda ukatafutia tafutia wanyama chakula. Na Mungu akamwambia Elia, nenda ukamwambia hapo mvua inakuja, ajitayarishe. Habari fupi ni hii. Muliko manali kugume haidae mama. Mono maga kurusi mbuya. Muliko manali kugume haidae. Na nataka nifambie. Hata kama ni watoto wako wametelekezwa, wamesoma na hawana kazi. Maana mchawi alinena hawataendelea. Ni sawa. Hata kama ni ndoa umehesabu baada ya nyingine. Ni sawa. Lakini katika siri ya kujificha, endelea kumtumainia Mungu. Umuombe Mungu na yeye atashuka, atakusaidia. Amen. Hapo. Jamaa anawaambia, nataka tumuone Mungu wa Israeli na Mungu wenu anakaaje. Kama mjawahi jua watu waliona bidii ni wachawi. Mchawi hata ukiongea yeye ashtukaji. Wewe enda kwa roho yeye ashtukaji. Wezi. Hataki kusikia kitu kama roho wa Bwana anafanya nini? Elia akawaambia,